Wape nduru ya Musalia Mudavadi. Sasa hao watu wazimio watapitia wapi? Kila pahali meziba, si ndio? Haya, nataka tupige earthquake moja. Mnajua earthquake? Ile ili wale watu wapate kizunguzungu, si namna hiyo? Haya, tingiza mkono. Sema earthquake. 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 Haya, haya. Hiyo sasa wale wa kuzimia watapata nini? Mimi nataka tu niseme hivi. Sisi tarehe 9 tumeamua ni William Samoei Ruto. Na mimi nataka niwaambie, sasa ni siku chache tu zimebaki. Siku karibu 30, ukiongeza 10 hivi Uhuru atakuwa ametoka State House. Sina maana hiyo. Lakini ni vizuri wa Kenya wajue, tumekuwa tukihimiza kwamba ni uchumi kwanza. Kwa sababu wakati Uhuru anaondoka ofisini, ametuacha na mzigo mkubwa wa madeni. Ametuacha na mzigo mkubwa wa gharama ya maisha kupanda. Ametuacha na shida ya jamii kulishwa kwa nyumba kwa sababu hawakusimamia uchumi vizuri. Kwa hivyo sisi tunasema ile serikali tunataka ingie ni serikali ambayo itaangazia uchumi, ishike steering sawa sawa, ndio tujikomboe kama wa Kenya. Sisi hatutaki serikali ya remote control. Si mnajua remote control? Si mnajua remote control? Si tulisema kuna project moja ya remote control. Sasa Uhuru amekuwa akishika remote. Amekuwa akifinya left, tinga anaenda left. Anafinya right, tinga anaenda right. Anafinya pause, tinga ana pause. Anafinya sleep, tinga anafinya lala. Tunaonana hiyo? Na ndio kwa sababu juzi wakati walikuwa Azimio wakizindua manifesto, tinga akapewa kitu asome. Akaanza kusoma, akasoma na hakujua kwamba anasoma ati atafutilia mbali mitumba. Alifanya nini? Alifanya nini? Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tutanyang'anya Uhuru hiyo remote ili tusiwe na mtu na project ya remote. Si namna hiyo? Tunataka serikali iwe sawa. Na hiyo serikali itakuwa ya nani? Ye, yuko wapi? Simuoni. Yuko wapi? Elekeza mkono kwake ni muone. Ndio huyu. Na governor wetu atakuwa nani? Kato. Ole Mitito. Ndio yeye ataingia. Na sasa wacha niende Ingo kidogo. Si watu wa Ingo wako hapa? Wako? Murio? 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 Watu wa Ingo ambao wanaishi hapa Kajiado, mimi nawaomba elekeza kura zote kwa Kato na timu yake. Tunaelewana? Tuko sawa? Hebu nione timu Kenya kwanza. Aya, asanteni sana. Aya, niko na ndugu yetu.